isa cia Vilingi Wa Mauvoo. Nina ukethia museisiani na wikwatyo ni wa mukanesa twi wa kana wa matuku eli mwai ni wa keli mwaka ni wa ngilili na miongo eli na itatu nienda kukethia na ngitho cha ndini wa Vilingi Wa Mauvoo manyithie mauvola twi na mukiokoni cha umuthi mesani tu ya Vilingi Wa Mauvoo ni to Faith MAKENZI wa Mutunga na indi tuatianie ndini wa Facebook ni Mutongoi TV. Serikali ya kaunti ya Masako ungu wa utongoi wa Governor Mwandu wa Vinya Ndeti ni ambisi walanyo wa kunyai chaliu wa utethio kwa maskulu mbe wa ngili umwe ma ECD na Governor ni welesie kana walanyo no utethesia vanene manyiwa kwikala maskuluni na kuendesya masomo aikulia serikali nene onayo kutethesia kunyaicha leu kwa maskulu onthe undu na nundu ilembeta ya ukamba niende na kwikumbelwa nenza. Daniel Mwangela niwa watu mbanisia ingewa kuunza yende na kuikinya ilembeta ni ya ukamba na walini wa kisomo kwetha we mwisioni wa ukulikililwa. Governor wa kaunti ya Masako Mwandu wa Vinya Ndeti kwi umundi ni wambise walani wa kunaiche leu kwa siana ngili 35 ila siemanisiyoni sia siana nini kana ECDE ngili umwe yananyimwe na 60 wodini sionde si na kauntini ya Masako. Tiende kiasiana situ sionde uniform siesa skulu liwelo kuwa skulu nikenda kana kaikewe ke amwe ni matonya na maybe asima kana kangi ni matonya na kana kakangi asima kwa mayikata maitonya batenda kuyanania siana sionde nundu sialika skulu isionde ondomwe kwau omonde nina ma MCA ba na ma minister makwa to flag out lewe ma skulune nangela ngukolia ma MCA we are winning oversight hakikisha hii lewesu ni wabika kila ECD kila mundu ave kumewea wake tuhakikisha na wale wabika skulune osobiwe ndikatata kwithia mundu aita leu wasiana nondo wata ona we mwalimu andu ama ground kumbikia no laisi ni manyo kwacha ni batangie leu. Governor wa Vinya Ndeti na elesekana osi tambi ni kenda kutangia masomo masiana isunini ndakulia nayo serikali ya kati kumukwata mbaundhini wa kidhito chake na kunaicha leu kwa maskulu ni mamusingi na maskulu walangi me kauntini ino ya Masako. Niendo kulia national government nye nina atataba kwa na nenga ECD ona sio primary tiyi igno nundu the noni witu ithionde national government yisisia liwela tu kwata na itwa donation nitu tata tunenganyo ma primary oundu nina nenganie elaingi kwa ukila chonde ngukwata tisisia na kwata liwela ngukwata ase tiase andu ala abinye andu ako abinye andu disabled na maskulu twambe onengo andu asu alangete yebanga no kavindane kau vala gavana wa Mbola kanaiti na kuvitukithwa kwa budget nimekwetha mayaile ilasi ana isu isomea na kunaicha basari kwa maniwa langi meskulu ni sia secondary na imandisioni sia yulu ende na usisi au wa ilasi mimi sisi ana siakwa ina ilasi nzeo sia usoma tena program isu ya kwambesi yako siake ilasi nzeo onondo na mutabisie kana kabicha mwako mwe na nusu katwawe skulu kakatinde bona nyenye hivyo tukuma nono dunia na yomie siendule na mutabisie nitokweka kwa binya wangai nitokweka nono Masako ithie tutongo iwe ninga itimondo tabasare na kila ningwendo mutabia nikomo pio na nini si andu mena thina mwingi ekaiti nenanie tuone ona kila kana ke kwata chao nikenda andu amwe maikatiwe kwa ukindu kiu nitokekalila kindu kiu nitokekalila for you to manyondo to distribute with kila mundu ni wakwata kenu na tena siendo mbingi nzeo kwenyu ithie ni to muthu kuma ba Masako twaisi hapa ni kazi tu sisi hatutaki mambo mingi. Kaunti ya Masako ni mwa kaunti ila isiwetetu kwitha siku mbili tu ni yuana nzava nthi ya Kenya ni tambi ya gavana kwa leu kwa siana sia ECD ni kwitha itethesia vanene kuendeesya masomo na kutangia mathayu.
Daniel Mwonkela, Utongwe TV, kuva mwakoni wa gavana ulawi migwani kauntini ya Masako. Minista Mubeni wa Kiwu utheu na unyithia wa miunda Mwandu Alice Wahome ni ululumilie kada walio wakweza masilanga ya naimwe manene utongo-ini wa Musumbi Dr. William Ruto no kwambia tutapikite moyo wa katano. Wahome ni uwetie ni wendi wa Musumbi silanga isionde sinzwe na yakwa dhini wa tamu wambe ni kanaitethesye uimi wa miunda minene na unyithia wa maliwisione ilanu ita kanikwa tambua nini Benjamin Mwaka ni watomba ni siaingewa. Muvia wa Kiwu yuwenda enendhimethwa na umisi ovanini na kunenga mwana President William Ruto ilungu ya tamili ouyukite no kana mbesye kuvingwa masilanga imbia na imwe lonathanie meinzo ikono cionthe cia nthi kumina na thina mukulu wa Kiwu. Minister Muviani Mwandu Alice Wahome no weta President William Ruto ya mbesya mbe na kuvingwa wenzi wa masilanga atatu dhini wa mnyei tatu yukite wambe ne silanga wa mwache kuya kwale ula withwa WINAKE Kiwu kiswani yonthe. On the position of 100 dams, I think His Excellency has been in office for 5 months now, correct? We are starting on that agenda. He has expressed them himself very clearly. Some of the dams within the next 3 months will be launching at least three dams towards that achievement. We are soon going to Kware, the Mwache Dam. We are preparing for its launch. It's one of the mega dams and to provide water in Kware, Kilifi, and Mombasa. That's, that tells you that we will be on course, and people must be realistic. When you go into a land to till, there is time for tilling, planting, and harvesting. We are just entering the land. Mwandu Alice Wahome ni waweta kwao yukila kiende ni kuthesya iseso ya winzua silanga ino kana siambe ya kwinzwa siende ya vatenda isi muvikia mumino kilio ni waweta dhino wa mwayumo ukitene ndi ni medhi wa matonga kumana silanga ine sieva imwesi edhe wa imbia na inge nengo imwesi ya kwa mie kana winzi wasio kwa oyu ni uende. And we are working on the documentation to ensure that whenever we now identify which particular one we will implement, we are able to move very quickly. We are in the design stages. We have identified funding for some of them. Some have been ongoing. We are basically completing them. So as we talk about 100 dams, we know where they are and which ones they are. In another month, we shall be releasing the entire list of the mega dams that His Excellency the President has committed to complete. Kuanana na silikali ni kana kila kaunti hilo ikuata silanga itatu nene wananyola utwaiwa kwisila ngwatani ya silikali na atanilia maki mbene. As a government, as a ministry, we will be targeting at least an average of 3 big dams per county, and those will be done through PPPs. That is on course, in my view. The President is party to the resource mobilization. While we do those huge efforts, we would of course work closely with the county governments because they represent the people at those particular areas where the projects will be. The President has continuously urged me and the ministry to know that when he says he will build 100 dams in this particular term of 5 years, is that he will do exactly that. Wenzio wa masilanga ni wala nyomola silikali ya Kenya Kwanza ivanie kutumia noka na kwa ilia uimi kwisila uniri wa miunda minene Kiwu kianu na kitheu cha kutumia misini wala kutumika tanzie mwea kukutana nza na munao wa kila mwaka va Kenya. Minister Alice Wahome anenea chathini cha kuvingwa movango wa kutuika nyakiwu kwisila masilanga manene kaundine ilambumo siangalikoni ya yulu ya umelono wa sua wa Kenya, yani ilembeta ya North Eastern. And within there will be small dams, there will be ponds, over and above boreholes, there will be medium dams and large or mega dams.
That is our objective. Kuma vamusini wa Ilovi ndilivotia Vilingi Wa Mauvoo nitawa Benjamin Mwaka. Mubea wa ukui na Malelo County ya Masaku nimbulile kana we wala ni museo wa kwa ile ukuisio ni binge sia county ya Masaku na munokulunga udhukumi wa Iwanza Siangale uuni kuyanana na minister wa ukui na Malelo County ya Masaku na Daniel Nganga etina wa kwithwa na sikalo si mwanya mwamba na mukuni wa mutalisi mbungeni ya Masaku MCR Rafael Nzau na aungami ma kiwanza cha ukui cha Koma kuya Matongolo Boni Motisia na ingewa. Kiwanza cha ukui cha Malelo cha Koma kilaki Matongolo kaundini ya Masaku ni cha mina miaka kautakite udhukuma na kwithwa chasa uvyo na kuvikia kiwango cha udhukuma mwenende na muno kutumeka ningali sio kuyanende kudhisio kiwadhukanyo kwa na minister muvene wa kuiva kaundini ya Masaku na Daniel Nganga ni kana vena walanyamuso utungia udhukumi wa kiwanza ki na kukwata muno maki ukwati na kwa ile ukuisio ni sia kaundi ya Masaku na muno Matongolo miaka yune yavike 5 kete uteria mwenende wa kisio kitu twoka kwiwa kiyo cho na kumana ni kitumi chao kumela cha lounge iwe kithiro kite uthukuma na ni mikakati mnyau twaile kosa nikenda weze kwithia andu maitu ni matetheke aba tenda gukulia investors yonde alama thukuma we ya wokua andu maitu thini wa icio citu ala tunengere mavalua mambe ya kuthiana ni mwoloto mwau matona kosa nikenda tingwatanio na mota serikali tuende tikakwatia ni kuhakikisha kana bus park ino ni area hizo tethio kwa raia ma area ya Matongolo na Machakos at large. Iti cho kiwanza cha mbe kwithwa kitao thukumanesa kwa na wala nyoka na mitalatala ya muvewa ukui na Malelo va kaundini ya Masaku na kwa na minister na member wa munge ya kaundi ya Masaku Matongolo uthiloni wa sueno nginya vethwe na ngwatanio na ene ya ndana tongwe kuma serikali ya kaundi ya Masaku kwa tena ya kutungia maondo maukui nenge kwikiria ni mauniko kui enende zikana inotio ya mbe kwithia ite utilized niti zikana pe bus park yakiwe ka ngundo ina miaka mingi muno ite uteria enende undu bathiwe mundu akuthani tunakwatia ni na asami masoko atwaje tuatie serikali ya Madam Wavinya Ndeti wala ni governor itu tumwendete muno na utwendete muno tutono make sure mbesa hisi ya mwenende siyekiwe kiwanza ni kiki nisiatona utumika kuteja mwenende na twendie obisini wa governor na twali kwa bizini wa minister wa transport tuambie zingatio sio bingwa kiwanza ki na nituona cheni kwena na ene mama Matongolo na muno isone sia Koma edho kiwanza kini kiuvingwa kidho ke uniko munene na ikuvikiana kwa ile maono make utandithia o ila kina myanya meso eto na ukwata maono mavia sala na ni miaka mingi muno kuma chakwa na kia sa bingwa twinotano nondo waziri wa rose papa na nitona moloto wa kiwanza kiki kuthi kupingwa nikenda kitone kutethia kuima baba kumakatala kangundo Nairobi na kila pando twinotano muno ithie tano mama Matongolo mundu wa kuona waziri atulilikanile na be mwako wakiwe ba Koma miaka mingi na ndwa isa kupingwa na yutu twembia na wikwatio wa kupingwa twikulia sako sionthe mwatangazi wa iliandikithia imuke kiwanzani kiki uo kestima na kikila kindu na kiwanza kinene twekotinda tusikwiste bayatala na babe na mwako twakiwe na mbesa sia koti witu kiki tonyeka kusilangwa tenyo ya eni ya ndandini wa kiwanza kicha Koma na ingia tongwe kuma serikali ni akaunti ya Masaku vala minista wathani tekanu kwatia mitalatala na unena nyawo ndena alama koneti uthukumi kukithekana kiwanza kini cha tumeka na kina ndene kala kiki vinge kiwanza kiki na facilities mbingi kina stima kina mulika mwizi kina ndobo ya kewo kina kondu kwa hotel siendo kina kondu kwa akuwa kuthomwa na kina ni chakeneza na kina nzia cia ulika ponzio na nito na baiki tumiona kimwe chaile kwetha kite uthukuma
andu onde muna sindu cia ene sikwatiani na especially cia Matungulu West nithukumani nyoka no nithukumani nene ono nithukumie na committee ya koma soko na society Mr. Maembe na Mr. Mutuku tukwatiani yu na yeta imabata kena tuna kumilia ene nthima Matungulu West. Mutongo TV kuma Matungulu kaundini ya Masako nyene tawaboni mutesea amanyiwa mbe wanyana yemwe ala maneki ni samutiani wa KCP kuma maskulu ni kiwatukanyo wodini ya modha ila ikitui cha itheo ni matedeki na masanduku kuma kula kwi MCA wa Dominic Mwamisi ayasia ini nzia imwe ya kukwata mbu kisomo na kuthuthia amanyiwa kwendea kwikia kithito masomo nimo Mwamisi ayasia no kwambililia walani wa kunengani lobia si afisi kwi amanyiwa alamu mite misini ila mbinyi kiukwati kuma wodini sutuibikia mwe wanyanya keleloni cha kukilia maundu ma kisomo ngalekoni isu ya mudha Onesmus Chalo no kutueleza. Memba wa bunge ya kaunti ya Kitui Dominic Mwamisi kuma wodini ya modha na watu SSS kwenye cha masanduku kwa amanyombe waya na imwe kuma wodini ya modha ila Kitui cha hivyo na alama na ikienesa motiani wa klasi ya nyanya KCPE kuma maskulu nesi ya wodi A. Vala mumanywa wambe wakili na wakatatu maskulu ni asu makwata masanduku makwadika klasi cha form 1. Aina tina weseso hii Dominic Nwaweta ini nzia mwa kukwata mbo kisoma na kutethe siasi kumbanya manyiwa evindani ya mwema vinyiki tanengalama siya mekalile. Mwendenyano wao mwendine dhuwana weseso ya kunenga amanyiwa lalma na mini mutiani wa KCPE masanduku mako di secondary school kulinga na ondo ona mudha wodi na location itatu inaambia na location ya Mathima na Okandakani na bao kona tu ni mudha nekana ithe siana sionde nisia kwata masanduku umonde utalo kulingana na ondo na athanite vinda ngote kura nina athanite kunenga na masanduku kwa position 1 2 na 3 katika kila primary school katika ward yakwa na chune kiani ya umonde ndomana ndo tungia kwanza congratulations kwa siana ino sinamini kwa position isu na sisi ni siana bright nondo wasisia environment ile isome environment nzeo muno kulingana na masomo kulingana na rating ya kundukula kungi na joki tumine no ni nando ni siana sina potential nene ya kuthimbe onaiva ni wambola kwithia yambesha waranyoa kutethesia amanywa lama mete mesini na mivinyeki ukwati kwa kumaithia amanywa fees kuma location ile itatu sia ward E nikende kwithia na evinda iyane na kwikala maskulu ni haimenda amanywa kwikia viti masomoni ambassador nguthi ku establish tamutongo iwo ya kwela nguthi kuungamia nundu wa wathola na athanie ko ya kusubia siana 10 sia location ya Mudha, siana 10 sia location ya Ndakane na siana 10 sia location ya Mathima sio ndethe ni siana miongo 3 ilangu itha ngukwata kwoko kwambia mwi wa nana kumatethe siasi ukwendea na kuongela budha kisomo na si na siana chende na kukela hingi no weta kwithia muwa wende na kusio kisione sia modha vai mwanya wa aithimanga mile kuligirila mionda ya enende ma modha bala weta ni mekita malonya masio makwikithia muwa ni wasio kisione sia ward ya modha oyundi ndo na kwa setiko thuku muno ngitungi ya serikali nene effort ile neki kana binolo neki nundwa kutata kwete usesei katika area ya modha kila ndo na kwasia paina mwana ingi wa aithimanga mile kukakwithia ngamila modha usundu ibo na tuikwenda ngusanisio na no womo newe bindengene na nene yona na nene aithima ng'ombe alama kwatete kwenda kwitha mena wendi wa kwete ng'ombe ku tuikwenda ucio kabala tunaumie resources zile cie muthani nini ona andu ma mutha cimeani kwa witha undu ucio twende na kuiamani ibinda yonde na maundu ala twende na kwikata bunge maundu ala twende na kwikata national government monde makwailia usesei ni mothi kuoneka matunda mauo mamo mituke ane mama asina alama nywa mama na ikienesa motiani ni wa KCP na alama atereka na masanduku ama yelesio tanu wetina kukwata utethio ndio twina chathi kinene cha kukutia MCA waitu wainenga ciana citu masanduku maguthi skulu ili nekienesa motiani ni wa KCP namba 1 kubika namba 3 na tumutungia mubeani kwithia no watu nenge kutukilia kana twambie chalo kicha kusomithia ciana citu tilivota Vilingi Wa Mauvoo kuma Kitui cha hivyo kaunti ya Kitui neto Onesmus Chalo. Serikali ya kaunti ya Masako kusema mubea wa imansio sia kiobundi ni banie kutumia kimanza cha shilingi milioni 500 na ile
Kweli imanyisiwa kauntini ya Masakuni kana sithi witonya kunengane kisomo cha lato kwa amwika kwa kwikwatia mautwika makumatethesya kweli unewo umbulwa ni obisa mwenene mubeani wa kisomo cha imanyisiwa cia kiubundi silikalini wa kaunti ya Masako Simba Simon Mwako. Ainena na andiki Mauvoo musini wa Masako obisau munene wa muvea wa kisomo cha imanisio cia kiuvundi silikalini ya kaunti ya Masako Simba Simon ni walesekana silikali ino ikita mawalini kwa ile imanisio miongwena na imwe cia kiuvundi kauntini ino nikienda kutetheesya maniwa ala matanato na ulika imanisioni cia yulu. Muvea wa konengetwe ni Her Excellency the Governor na ometuki ni mwana toyoka maskulu ni aya managers mana tunengie mawendi mo in terms of infrastructure na anytime soon omwini oyo ni moto on the ground na maundu mayambe othukumio yambe kwa na mbeza cia capitation ila tu inasio na ito tethese maskulu alayu mena wito munene muno wa kuendewa nundu wa pesa no ndeno budget ito twina some 52 million ila tu sambaza ndeno wa colleges ilisito tenda managers makaiwa na wito mwingi. Oivindani obisau munene wa kisomo ni wakulia sei kukidekana ciana ila itana kwata mausungio makulika imanisioni cia yulu ni malika imanisioni cia TVET nikenda kwata masomo maki uvundi na kwendea na kwiyaka tondo maskuli meano boka toneka na twalige molo twa serikali ndene wa Vision 2030 tuenda ndito yigwe yende industries siwe sikwo na tuyekana na wiyoto asizeno mpaka tukwate we maobisini maskulu ameto mobundi nimeso tumesia siana sino tweka we save ya maisha mo nimekala nesa kwao nekwatia egusothe ngavana onengie ninge yeto me nesa na ndia hakikisha nesa kana institution hizi to sisi on the 41 nesa piki nesa na enrollment ila yiko tuende ya no miambatia tondo kwa yu kwa imesi na enrollment yende na nikwata neba mona members of the county assembly alamu rende ni minitone na mobile obisini utalo munene wa mwika withi tundu kwa mamisini tina wakwika mutiani akwe makwata mausungio makwa ila undulato ngui methito maikulwa kwendea na umandha mwikasu na kumatangia kuma mitekoni ya ukosa mawia nangi kulika mitekoni ya utumi wanda wa siomila kuna ma workshops tuwaka na already process yetu ambaye tuende na issues ya procurement and anytime soon netukwa tuambia shonila sio na namba nene ya manigwa na ila at least sina challenges na maondo hao ndema umanie na public participation ila tunadhiuka tumolikana umetoke tunakola na sema woni na tunasoka cia CIDP na kuya la tunanengiwe maskulu meano nduna na kwa yu 13 imeyotetheka na mwaka ukite wa serikali tuyongelela namba isu na tuna hope tuimina miaka eno etano etuwa twa minosa vya institutions ito si miongona nemwe tuina wendi wa kwamba ubingo inge tondu kuimwe sikalete itena siana muno na ila twambia ubingo wanga mbinge ku resources mbinge siwa sianda utilized kwa wendi wito ta department ino ni kwamba kosa ila sivo wesedi anesieta si utedio kwa county na kutumia resources situnes. Daniel Mwankela, Utungwe TV, kumuwa kauntini ya Masako. Mabisa makwika kunekili sub county ya Lare ni masiyete maniwa ana maskulu mwana wa Kijabe mikonanwa na kubibia nyumba ya kukoma skulu nusu na kutuma wakusewa wasio munene wa mali ana mekiwe mbini ito kunikili kuona ni akana mena kianda kinene kiokoni kana kikoni ki ukunikili wala utongo ni Deputy County Commissioner wa Lari Eunice Maingi. Kuvivwa kwa nyumba hiyo koma amanyiwa kuyuka chumwa kimwiti na wamanyiwa kusiokethia skulu vala kilasi cha form 2 kinatumia wata vandu va kukoma itina wakwithi wa mwaka muthelu nyumba ili cia kukoma amanyiwa kuvivwa undu ula watumie nzama ya skulu o yiva kilasi kimweta vandu va kukoma
Mive ya kuikithia Mauvoo itongwewe ni munini wa County Commissioner wa Lari na munene wa maofisa ma kwikia ukunikili Eunice Maingi ni kie ukunikili wa kuyana na kukwata esililwa ana alani ya manyiwa ma skulu o wa Kijabe. I'm very clear. Anything your ministry itahandle and you have not exhausted any investigation. Kuna wanafunzi wanne ambao wameshikwa leo ambao wako ni suspect na tungeomba uchunguzi uendelee. Atui alame wiye wetano wa manyiwa ni mendie muvea wa kisomo uvindwanye utongwe wa skulu o kwa vala ni weta kana siko hii ikusiwe mavindambe wa 3 mwaka muthelu. Mara ya kwanza hii shule kuchomeka, ni mara ya pili, sijui mara ya 3. Na hata incidents hivi wanafunzi wanakimbia na huku wanashikwa na huku wakipanda, hizo wanafichanisha hivi. Na tunaomba serikali na the education ya Rari you transfer this teacher. Kama hapa juu kuko hivi, huku chini kuko aje? Na venye shule it's very expensive. Before Kijabe Boys ilikuwa hata kwa newspaper the way it was performing. How can it perform with that kind of a head teacher? No, nasikia wakisema watakula kuku wanapikiwa immediately. Watakula pizza wanapikiwa immediately. Hakuna discipline. Na discipline inakuwa na head teacher. Head teacher ni mwenye anatukana watu hapa. Sasa mtu kama mimi nikiitwa stupid na head teacher na parent, yeye anadira aje na watoto? Kithito cha kuvikia mwalimu munene wa skulu o kina sia matunda na valandi kima Mauvoo meutata kumanda kitumi cha kikoki. And at the same time the principal of this school ni mwenye hata haeleweki. Kwa sababu leo jana na juzi hatukukua, tumekuja leo kwa sababu kulikuwa na hiyo kelele kumechomeka. Yeye mwenyewe ndiye anakuja kufukuza watu tu akiwaita stupid. The way he is behaving today shows very well and the reflection that wanafunzi watabehave aje. Ni ripoti ya Vilingi Wa Mauvoo ni Josephine Koki. Ni muvea mundu wi Koki twende ni kana zama ya magavana pamwe na ya ula unai kana ila ya uwaiwa ilovia CRA na muvea wake nando umundi kana kwe muthanyani wa iyo nimekiye umbano kunene undu silikali nene na sia county siku wa ilovia umbano uwetetwe ni siendu kauta kimwe chacho ni kana ilovia ila silikali hii ile siana ni kuongeleka na bena bata kusisia undu silikali hii kutumia ilovia hii. Angelina Mose no kutuelezea. Kuyanana na nzama hii ya magavana ni kana kimanza kina kila kivadhitu silikali si account na kila ne kimanza cha shilingi bilioni maana 3.8 mwaka wa budget wa ngilili miongoli na 3.4 kinenga necho kwa uyana nundhini wa silikali isi ile kwa kila makuwatakana na kilungu cha ile katono dhansa tumonza na ila ni bilioni 10 kwa kila county wala silikali ya kati kuidhwa ye kwa kilungu cha miongo kenda na mwonza katono 3 cha ilovia hii. The shareable revenue is projected to increase by Kenya shillings 374 billion for the financial year 2023-24, out of which only Kenya shillings 10 billion has been allocated to counties, representing a meager 2.67%, with the national government allocating itself 364 billion of the increase, which represents 97.33%. Munini wa mane kivilo anzama hii ya magavana na ula ni gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi ni kuwatakana polisi ya mwaka wa ilovia wa ngilili miongoli na 3 ngilili miongoli na 4 ilana kanani violated wa vongeleto ilovia kuimevia kivadhukanyo na udhukumi ula ungametu ne serikali siya mitiyuko ta ume wa mwe na muvia wa uimi vala uwane wa ilovia siya mivia wangeleto kwa shilingi bilioni miongoli na 5 katono nyanya bilioni 15 katono muanza kiatianio. A careful analysis of the draft budget policy statement indicates a considerable increment in the share of revenue for functions that have been largely devolved. A case in point is the Health and Agriculture Ministries, whose allocations have been increased by 25.8 billion shillings and 15.7 billion shillings respectively.
Ni mawetakana serikali cia kaunti ni cialite uvadhi wa kimaza cha shilingi bilioni 425 ndini wa budget ya mwaka wa 2023 2024 vandu va kuvadhi wa bilioni 380. We express our discontent for the National Treasury's failure to build consensus on the county equitable share of revenue, despite the objective recommendations by the CRA. During the consultative meeting, the National Treasury has not formed a basis for deviating from the recommendations by the CRA. As such, the Council hereby reiterates its position of Kenya shillings 425 billion as the county equitable share of revenue for the financial year 2023-24. Nimenda vethwe na uyananuni kana kuikithia kana maundu ala serikali cia kaunti nengete uito na ifiso yimwanya nisianiwa. The budget ceilings for the national government MDAs have not been rationalized to ensure that the key priority programs for the government which are devolved are allocated to counties in the equitable share of revenue. Gilivoti ya Vilingi Wa Mauvoo ni tawa Angelina Mose. Atongo ikipothokanio ala mibila nini mathuthu wa kwikithiwa musalini wambe kana kwikia musalini wambe mibango ya kukilia amwika kiukwati ni kana kumatilana na mituo mithuku ila yendeye kwikinya ta utumio wa ndawa cia kumila amwe maenenthi mainene ya sub county ya Kibwezi county ya Makueni ni mawetie kulekeliwa kwa amwika ala utalo wo mwingi mate mawiyane ta kutumite aingi meyituka na kwelicha mituoni ila itailite. Kennedy Mulinge ni watomba ni siaingewa bewa mwika milioni inava Kenya maende kukona kilata maimandha mawiyet na wakumina skulu cia university na maskulu makiuvundi enenthi ani maelesia kulekelo kwa mwika ata kukutite aingi matena wikwa na aingi mwakwithonja mituni etemia ilu itina wakwambisya kukwata ni mesilia maingi maundu wa kuendesya maisha mo tina wa masomo atongo ino mothina mo mbanye imwana ibandu pamwe theika mo mbanye theiko the bandu pamwe mikutano ya mikutano na maisio ka imwana imaifandi nundu thina wa nthino imwana ici na ibawa mbinge muno na imwana ici ze maundu maingi muno makweka na imwana ine kukilia nthino no ite supported na ite mbumbanie ikundi kwa ikundi kapango ikundi no atongo yala tena mo nundu we wa mutongo ni kutongoesya andu na kumombania na kumonia kila keseo na kila kethuku imwana ici amina kumbanwa na ifande wopa nini miradi ya o maundu ugethe imwana ici na maundu makweka ti kutheletia imwana ba mubila uitheletia mubila winenga zilingi bibiti na methi unywa enenthi ama itula muti atongo yala sakwe kwa kuendea kusisia mwika alane mawe kwatyo ni maende na kwa maiweta atongo ya ata maileki ya mivango miulu ya ondu wa kumbanya mwika ama kundi na kumatengilo vya sia kuambise milati ya kuiendesya atongo yu ya wo ni kugenga mwika tumunenga ki watu za kwa maminoza kuwa maithi chakeli wala tongo iduna maza kuwa no ibina emanenga no manama mie ikolote na ibande bandu bambana na mogetha mama mwika no ze ibande wo ya wo mundu amino kwata kebela aithi ulote na kwata kebela no mutongo na onera ja kebela no mutongo na geithio mandika yu mwikoten utendea na kwa uvathokono na uwe nenthi ama iweta une wa mwika angeta ukuendea na kwa kumana na utumei wanda wasia kumila kwithuja atongo malilikane mwika makwate mwika kwoko na mwika no kugilia ndinu yitu pate chao mwika wendea na kwa amiaka yukite sana ta yitu mira vision ya 2030 uketha yina thina muno nundu uketha na wo mwika utebo nundu namo atongo izu mande no kwa mami no kwa na wo mwika na wo wende no the yandi indi no tukamebia ba moni ondu wa kwika
umoni ondu wa kwika makwate kaindo nela me umana kana batu ndu tikwika ibe kuma kindu wona maende thino wa imwana kunyoki kuyamba ki na kuyame kuka ndukawona kiyana geba kimbisi nundu ila mundu wimbisi aithu kuma uya wake nukuboza kindu ewa moyo muno. Ken Mulinge Mutongo TV kuma Kibwezi kaunti ya Makueni. Musesia ni mubea nundu wa kwenda na kwa thini wa Vilingi wa Mauvoo kiokoni cha umundi boni bo tubika muthiana indi twithu wa twikilania kilunguni kila kingi cha kumanya Mauvoo ala me mathanguni kiokoni cha umundi. Nitwa Faith MAKENZI wa Mutunga.